Yangu ni shida ya ndoa, kupata kazi, na watu nyumbani kwetu kukufa, wanaume. Wanaua na nini? Haijulikani, mtu anakuwa mgonjwa, kidogo kidogo, amekufa. Kama last year, kuna ngo yangu alikuwa mgonjwa tu, hiccup, mwezi wa pili. Kidogo kidogo, tukasikia amepelekwa hospitali na ikakuwa hivyo. We. Touch. Kibia. Kibia chini. Songeza hapa. Kibia na mizigo. Muuaji we. Umeua ngapi? Umeua wangapi? Umeua wangapi? Umeua wangapi? Eh? Unaua na nini? Unaona mizigo yako? Beba. Kibia kuzimu. Sasa ondoka na kungoa. 2, 3. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Niokoe. Father, I speak healing in the body, in the spirit.